Nenda familia zingine, unashangaa wamejenga jumba zuri, lakini usingizi haulaliki. Unashangaa baba nenda kutafuta chumba cha hoteli ili akapate usingizi. Unajiuliza nyumbani kwako kuna kunguni? Anakuambia hapana, bora kungekuwa na kunguni. Kuna kunguni mtu. Yaani kuna kunguni mtu anayeondoa usingizi. Yaani watu wako mule ndani hawaelewani. Tumefanya research. Ziko marriage zingine wamegawana mpaka room. Kila mtu na room yake. Kila mtu na mipango yake. Kila mtu na maisha ya kwake. Wakija wageni wa upande wa mama, nauli itatoka upande wa mama. Wakija wa upande wa baba, nauli upande wa baba. Yaani mule ndani wako wamesambaratika. Alafu hawa tunakutana nao kanisani. Na wao wanaabudu wanalembua macho. Ha, hele. Huu nafiki wanampelekea nani? Unafiki huo nani unaye pretend mbele yake nani? Kwa sababu Mungu anakufahamu. Wengine wameoa kabisa, mke wake hajui password ya mwenzake. Ukiangalia password ya mume wake, ameweka password ngumu, usifikiri kuna mwingine aliyemwekea, ni mke wake. Anasema atakuja kupekua pekua simu yangu. Kwa kaweka password ngumu, utafikiri flyover za Nairobi. Yani ana password ya kwenda Utawala, anarudi Kibera, afa anakuja Kisumu, anaenda sijui wapi. Yani ana password mpaka ye mwenyewe akitaka kuwasha anatuliza kwanza kichwa. Ehe, naanziaga wapi? Yani simu yake mwenyewe. Anayemficha ni mwenzake. Kwa nini? Anasema tapekua pekua. He? Ndio maana mitandao inafaidika. Amen. Jina Bwana libarikiwe. Mnaniongeza vingine. Ah. Mimi na sweti hata hivi navyo havitoshi. Labda mlete tauro kabisa la bafuni. Hallelujah. Sasa ndio maana mitandao inafaidi. Kwa sababu kuna watu akifa hela zimepotea. Mama anabaki tu, hey, sijui kama marehemu, sijui kama alikuwa na hela, sijui. Wanasema sasa si uangalie naanzaje, naingiaje. Yaani password alivyoificha. Kuna baba mmoja aliugua nusu ya kufa, wakambeba wakampeleka hospitali. Hospitali wakasema hatuwezi kukutibu paka ulipe. Kadi ya benki anayo, lakini anamtuma nani? Wakasema siumpe kadi mke wako, akadraw hela, akasema nani? Nani? Yani yuko hoi, anakaribia kufa, yuko tayari afe na password ya kadi yake kuliko mke wako ijue. Unajua nyie hamujanielewa kwa nini nakomana na masuala ya familia. Ninajua tabu na mateso. Yule baba aliitisha ambulance, wakamweka na kitanda cha hospitali. Kwenye ambulance inapiga king'ora, woo, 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 woo. Mtu anapelekwa ATM akatoe hela, wakamtoa na kitanda, wakamsogeza mpaka kwenye mashine, akawaambia ondoka, ondoka sasa, ili wasione anabonyeza namba ya siri gani. Yani yuko hoi, yuko hoi, lakini nguvu ikaja ya kubonyeza ndo katoa hela. Hela zenyewe zinazotoka kwenye mashine ni kidogo. Wakamwambia hizi hazitoshi, ilibidi wasukumie kitanda ndani ya benki. Benki wanajiuliza, ina maana wewe tulikuuliza kama unataka kufungua nani hapa, si tuambie watu ambao ukipata shida wanaweza kushiriki kwenye mambo haya, si ulisema na familia? Anza hayawahusu, nipeni nani nijaze. Wako watu ni tabu, ni mateso. Alafu na yeye tunamwambia wanaume wanyoshe mikono, na yeye ananyosha. Wewe mwanaume wa wapi wewe? Wewe huna sifa. Ndio maana niliwaambia wachungaji,
Musifunge ndoa bila kuhakikisha vipimo vya afya za watu hawa. Afya ya kwanza mnayokoma nayo ni ukimwi. Lakini hicho ni kipimo cha pili. Mlitakiwa mcheki kipimo cha afya ya akili. Yaani kwamba huyu anataka kufunga ndoa, akili iko sawa, aende hospital wakapime, aonane na daktari wa vichaa anayeshughulika na watu wanyopungukiwa na akili, apimwe ndio atuandikie kwamba huyu yuko vizuri, mpeni mtu. Ndio wako wanaume wengine hawakustahili kuoa, wameoa kwa ajali, wameoa kwa bahati mbaya, ndio maana wake zao wanateseka. Na bahati mbaya mama uweze kuchomoka, maana wachungaji walishapiga misumari. Alichokiunganisha Mungu mkae, mwanadamu asikitenganishe mkae paka kifo. We unaniunganisha na huyu mtu? Umepima huyu kichaa nitavumilia kuishi naye kweli? Wanaume, punga mikono wanaume. Hivi tukienda hospital kupima akili, unafikiri watalazwa wangapi? Tutarudi wote au kuna watu watalazwa, au kuna watu mpaka dokta atamuuliza, wewe unaishi na nani? Na mke. Umeoa wewe? Huu mwaka wangapi? Wa 20. What? Mke wako amewezaje kuishi na kichaa miaka yote hii? Ndipo mke wako atakapoanza kutambua kwamba okay, ndio maana kuna wakati alikuwa na zira chakula, ndio maana kuna wakati alikuwa na ananuna wiki zima nyumbani asalimii, ndio maana kuna wakati ndio mke wako atachukua, atasema, Bwana Yesu nisamee kwa kutokusamee kichaa wangu huyu. Niliishi naye miaka yote, nilifikiri ni kiburi, nilifikiri anafanya makusudi, kumbe dishi limepoteza network, dishi limeyumba. Kwa sababu kweli unajiuliza swali, mwanaume na akili zako timamu, unaanzaje kuzila chakula? Kwa sababu kama ni kukosana, umekosana na mkeo. Hasa kama umekosana na mkeo, ugali umeingilia wapi? Wali umeshirikije kwenye kukosana na wewe? Kwa nini chakula kiingie pale wakati uliyokosana naye ni mtu? Yaani kweli mwanaume kabisa na akili zako unazira. Alafu nenda kulala na njaa, unasema nimemkomoa. Aliyekomolewa hapo ndani, aliyelala njaa na aliyeshiba. Mwanaume mzima. Ndugu, inawezekana hawajawahi kukuambia. Wewe mimi nakupa live kwamba fuse zimeungua.